Kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 10. Tutateremka kidogo mpaka 14 kisha tutaenda pia Yohana 3. Haleluya. Andika juu useme hivi: watu tumezaliwa mara ya pili, lakini tatizo tumekataa kukomaa mara ya pili. Kwa maana kama hatukuanzia kwako, hata tukienda kuzianza vita, tutakuwa tunajipiganisha wenyewe. Ni kosa kubwa kumtumana mtu vitani kabla hujamfunza jinsi wanapigaga risasi. Ni kosa kubwa kuchokoza vitu ambavyo bado hujawaandaa wenye mko nao wajue ni nini cha kufanya. Na zaidi kwenu nyie, mmechokoza ulimwengu wa roho katika siku 40. Wote mnajua kama 40 siku makumi ine ni alama ya ajabu ulimwengu wa roho. Ni alama ya miaka 40 ambayo Israeli imetembea jangwani, si ndio? Ni alama ambayo Kristo mwenyewe wakati alitaka kuingia muhuduma alilazimika kuingia jangwani kwa siku 40. Yesu akaacha kila kitu, akaenda katika mafungo. Kwa hivyo siku 40 ni tangazo kwamba nimechoka viwango vya kutengeneza mbao, nataka niingie viwango vya huduma. Yesu alikuwa anafanya kazi za mikono, lakini ili aweze kuingia muhuduma hadharani aliifanya siku 40. Yawezekana uliifanya juu mchungaji alikuambia ulifanya vizuri, juu ni vizuri kuitii sauti ya mchungaji. Lakini Mungu amependa nikuje nikwambie, kama uliingia unabijua, kama uliingia ubijui, nyuma ya siku 40 unaenda kuingia katika vyako katika jina la Yesu. Kwa maana siku 40 ni alama ya kutoka mwatua kwenda mwatua nyingine. Ni siku 40 ndizo ambazo Musa alikaa pamoja na Mungu kumlima, na aliporudi akarudi na utukufu wa ajabu, na ikamlazimu kujifunika machoni ili watu wasivunjiki macho. Ninaona wachawi wanaenda kuvunjika macho katika jina la Yesu. Nataka ujue kama biashara yako inaenda kuvunja macho wachawi. Nataka nijue ujue kama nyota yako inaenda kuvunja macho wachawi. Ukitaka ustaki, itakuwa hivyo hivyo katika jina la Yesu. La Bible déclare, même si nous sommes des infidèles, il est toujours fidèle. Hata kama tusio aminifu, yawezi kupoteza uaminifu. Anajua njambo umeikubali, anajua ziki ambayo ulikubali kuipitia ndani, anajua nini umeamua kuacha ili uweze kuingia katika mafungo. Hizi siku 40 ambazo mmemaliza jana, kwa hivyo ninajua ni nini ninaiongea wakati nasema siku 40. Nataka ujue kuna wakati wa Kristo wanapakiza vitu, lakini hawajui walivyovipakia, wanaenda kutafuta walivyo navyo. Kuna mtu anaweza kumaliza siku 40, kesho akakuja kupigia, "Pastor, niombee tena niingie mubyangu." Siku 40 zimekuingiza mubyako, wende mbio mbio upokee vyako. Sa kwa hivyo uko kwenye unaenda, joko inataka tushughulikie. Maana uko kwenye unaenda ni vitani. Nimwambie wa Kristo, Yesu ambaye tunamwabudu ni mpiganaji. Mungu tunayemwabudu ni mpiganaji. Joma na sio Mungu wa viti, ni Bwana wa majeshi. Kwa nini sio Bwana wa biazi? Kwa nini sio Bwana wa maole? Kwa nini sio Bwana wa mambuzi? Ni Bwana wa majeshi. Kama unataka kutembea na Mungu, lazima uwe na mentality ya kijeshi. Kama unakwepana na mentality ya kijeshi, uko katika waraia wanaochungwa, lakini jeshi anatembeaga na mtawala kwa kuwachungia watu usalama. Nataka ujue, usisemi oh, mimi siko mchungaji, siko mhubiri. Kuwa tu umeokoka, umeshaka tangaza vita na ulimwengu wa giza. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 31 na 31, wanasema amini Yesu, wewe na nyumba yako yote mtafani mtaokoka. Kwa hivyo wakati ulimwamini Yesu, nyumba yako yote umeisaidia kutoka katika shida. Wewe unadhani adui atafukana kuchekea? Ndio maana nimesema tatizo tumezaliwa mara ya pili, lakini tukakataa kukomaa mara ya pili. Sasa unaenda vitani, kwa maana unaenda kumharibia shetani. Energy uko nayo, maana umepakia baada ya mafungo na maombi ambayo ulikuwa ndani. Lakini uko nje, wenye utakutana nao na wenye wanajiandaa. Biblia inasema katika Zaburi 22:4, huyo ni nani? Huyo ni Bwana wa majeshi, mshindi katika vita. Puissant guerrier. Doksi wanamuita puissant guerrier. Mkitabu cha Yesaya wanasema huyo ni nani? Kanzu yake inajaa madoadoa ya damu. Anasema huyo ni mimi Bwana wa majeshi, nimewakanyaga kwa miguu yangu mwenyewe. That is your father. Huyo ndio baba yako. Huyo ndio baba yako. Jeshi. Sasa wewe ambao umefanya mafungo, wewe ambao tayari umeingia kule mjini, wewe ambao umeharibu vya batate yako, umeharibu vya shangazi yako, wanakungoja na hasira, lakini nataka nikuekipe ili chochote kitachoinuka ukikatekate katika jina la Yesu.
Wakati nimeanza kuhubiri mwanzo walisema niko na roho mbaya. Kila mkoa ambao tulikuwa tukiingia ndani nikisema wachawi mko hapa. Leo mlete madawa yenu, wakikataa nasema kesho mkubwa wenu atakufa. Alikuwa anakufa, nafikiri sema kesho watakuwa vipofu. Wanakuja wanakimbia ni vipofu. Tufungue macho. Nataka utoke hapa. Sio wewe kuogopa wachawi. Mchawi akipandaga tena juu ya nyumba. I talk to many people. Hallelujah. Iki kitu ambacho Mungu ametufanyia sisi wana kanisa hapa au sisi ambao tuko hapa, mimi najua kuna sababu. Niaje Mungu muufundi wake alisubiri mkutano uishe ndio na mimi nijafahamu mkutano. Kwa maana amejua wameshapakia, wameshashiba kiro. Acha sasa ni waekipe waende kutere, wanajua ni nini na watafanya nini. Sasa huyo Bwana ambaye tunamwabudu ni Bwana wa majeshi, ni Mungu wa majeshi. Sasa watoto wake lazima tujue hicho kitu. Tusomeza Yohana sura ya kwanza mstari wa 10, tunaenda taratibu mpaka 14 hivi. Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 inasema hivi. Alikuweko ulimwenguni. Alikuweko wapi? Ulimwenguni. Tutusaidizane juu hii parti ni ya elimu. Hii parti tunaitumikisha kama masomo. Masomo tunaweza tukasema si yote, si ndio jamaa? Hii ni parti ya masomo kabla hatujaingia muda wa kuwasha moto. Wanasema alikuwa ulimwenguni, lakini hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko. Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko, wala ulimwengu haukumtambua. Kosa la kwanza ni kutokutambulika kwake. Huyu ni Yesu, sio mimi. Huyu ni Yesu ambaye alikuja ulimwenguni kwa watu ambao wafanya. Biblia inasema Lomon na Pwenkoni, dunia haikumjua. Hapa natumikisha kutambua. Wanasema kumjua, wanatumikisha parole connaissance. La Bible déclare aussi mon peuple périt par la manque de connaissance. Kwa hivyo taifa la Mungu hata kama linaomba, kama halina connaissance, linaweza likapigwa. Mkiswahili ndio anasema kutambua, lakini pale mkiingereza na mkifaransa wanatumikisha connaissance. Kama wanasema connaissance, ndio tatizo kubwa tunalo mpaka leo sisi ambao tuko na Yesu. Ndio maana ni vyepesi sana. Mama ambaye iko na Yesu akisikia mchawi anatetemeka, kwa maana hakumtambua. Ndio maana ni vyepesi. Mkristo ambaye iko hapa Kongo anasema kama wengine wananchi. Tumepita same, tuko mgari, dada mmoja iko naongea, tuko mgari nilicheck iko nasema ha chienjo tutaolewaka yepeke. Kesho atasema walimroga, niko na jiroga mwenyewe. Mshindo tutaolewaka, mbona hatuna franka? Yepeke anajiroga. Ni makosa. Kutambua kuna kufanya useme kama anavyosema, kuna kufanya ukiri kama anavyokiri. Mungu wa mbingu na ulimwengu ni muweza wa yote. Kwa hivyo wakati unatambua kama aliye ndani yako ni Kristo, unatembea kama mwenye kuweza, sio kama mwenye kutetemeka. Tuendelee hapa. Ulimwengu haukumtambua, monde kumrekonetra ikumjua, lakini alikuwepo. Unadhani ni nani mwenye naye? Ni Yesu. Ni nani mwanatumika hapa? Ni Yesu. Ni nani iko nasemea ndani yangu? Ni Yesu. Ni nani atakuponya? Ni Yesu. Kama ukumtambua Yesu, hata mimi sina msaada kwako. Hiki ndicho kitu nimewaambia watu. Nikaambia mimi ninapopanda madhabahuni, Mungu ananitumia, sipendagi kushuhudia vitu kwa jina naamini kwamba watu washakaviona ma internet. Washakaleta maiti, watu wako hapa. Analeta maiti kanisani, kanisani. Nasema wewe rudia duniani. Anarudia duniani. Wanaleta mtu wa kansa. Mganga anamwambia wende usubiri kufa, anamwambia wende usubiri kuinji, usubiri kuishi. Huyo mama anapona, kansa inapotea. Hivyo niko nasema sio juu naweza, nimemtambua, ninajua kwamba sio mimi mponyaji, yeye ndani yangu anaponya. Mimi ninaposimama hapa nimemtambua Lomon la Pwenkoni. Kuna wakati nabii anasimama mbele ya watu bila kumtambua. Wakati nanyosha mikono kwa mtu, inanibidi niwe na utambuzi. Huyu mkono sio wangu. Mponyaji yuko ndani yangu, anataka kubadili maisha ya mtu. Watu waliniuliza, niaje uko na impact kubwa na wakati miaka yako ni midogo ya kanisa? Baba yako sio mchungaji, babangu alikuwa mlevi, mama yangu hakuwa mchungaji. Mimi mwenyewe nimetoka mwasani wavuta bangi. Na bisemea yako nasikia kule zoso sio ndio mtumishi wa Mungu. Burundi majority ya watu wanamjua ni mie. Prophet of Jesus Joshua, majority ya watu wanajua kuna nyota iko inainuka. Ni nini nilifanya? Sio hilo. Biblia inasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumtambua. Hii sasa sio kuanzia kwa watu, inaanzia kwangu mie nimtambue. Inaanzia kwako wewe umtambue. Ungelikuwa uko namtambua, usingengoja wakutie mikono kukichwa juu upone. Ungesema Yesu ashaanza kusema matatizo yangu yanaisha. Yesu ashaanza kusema shida zangu zinakwisha. Yesu ashaanza kusema mambo yangu yanabadilika. Hare makatosh lekuria mahandos kimaha heribo shataba. Kosa la kwanza katika ulimwengu hawakumtambua. Sio Waisraeli na kanisa la leo hatumtambui. Ndiyo maana unaweza ukaja mkanisa na ukatoka kanisani wakakuliza kubarabara biko wae
Basi yangu inabadilikaka. Inabadilikaka. Unatoka kukutana na Yesu, tatizo lako ni moja, haukumtambua. Bado ninaeleweka. Tia mikono juu sema Bwana nipe kukutambua. Sema sana Bwana nipe kukutambua leo. Bwana nipe kukutambua leo. Katika jina la Yesu. Naweza nikasikia amen ili tuendelee. Unasikia hii baba? Watu wa kumtambua na kanisa la leo tuko natembea katika kumtambua. Sijawahi kuogopa kayo yote. Uliza timu natembea naye. Ukitaka uniletee mtu anambia atakufa saa nyingine naenda akakwambia eh hey, umepona. Usiniulize oh mbona ukuomba sana nilishajua. Sitaki kukufanyia maakrobasi hapa. Piko mwenye amekugusa. Mimi nimemaliza naye muda chumbani kwangu. Yeye anakuza kumaliza muda na maisha yako. I'm not there. Na kuhakikishia Mungu mwe tunaabudu ataponya watu mkiwango cha juu. Leo si mtanisamee huwa nikisema ushuhuda wangu naanza kuomba msamaha juu. Sipendagi mimi nionekane, napendaga nje aonekane. Lakini kuna mara ushuhuda unaweza kutusaidia. Leo Burundi ukifuatilia pajanga Facebook nafuatiliwa na watu 100,125 kila wakati na kila asubuhi. Wale watu hawakufuata bure, wanaombewagwa wako huko, wananunua manyumba Ulaya, wanabarikiwa Ulaya. Burundi kila siku ya inga kuna watu wanatokaga Ulaya wanakuja mkutano. Ina maana gani? Nimetambua Yesu. Nikasema haka kabwana kambavu moya hakawezi kuwa solution, lakini ile Bwana wa majeshi anaweza kuwa solution. The first problem is that. Tatizo ya kwanza tumesikia si yote. Mungu aituponye. Kutokumtambua. Endelea ba. 11 inasema. Ndiyo. Alikuja kwake. Alikuja kwake. Wala wake hawakumpokea. Wanani hawakumpokea? Wake. Wanani hawakumpokea? Watu tunatoka nje mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu na Yesu anajidoga. Walikataa kunipokea. Huyo ni Yesu. Alikuja kwake. Wala wa kwake hawakumpokea. Tatizo la pili. Kutokumpokea. Tatizo la kwanza ni kutokumjua. Tatizo la pili ni kutokumpokea. Kutokumpokea ina maana gani? Ni mwanamke gani au kijana gani anaweza akakupokea nyumba yake lakini mwa hiyo nyumba akaleta tena kuzini na mwingine mwanamke? Hayupo. Ni kijana gani anaweza kuwa amenipokea mimi chumba chake kisha akafanya masturbation? Hakuna. Kuna muda hata dhambi hatungekuwa na sababu ya kuwafunza muiache. Lakini ungejua tu nishaga mpokea Yesu. Maisha mbele yangu nalalaga na Yesu. Sintaleta wanaume, sintaleta wanawake. That Jesus. Lakini Biblia inasema hawakumpokea. Hawakumpokea. Hey, niendelee atuachia. Hawakumpokea. Sio wale ni sie. Sio wale ni sisi. Hawakumpokea. Kwa maana unaponipokea mobiro yako na telefone zingine utaziitika. Hawezi kuangalia pornography kamie nikiwa niko mchumba chako. Sasa kama kweli umpokea Yesu utaangalia pornography? No. Lakini tukisopa matelefoni ya makanisa skuli leo. Ah, huku ni ale moloto, ingine folder ni pornography. Kwa maana hawakumpokea. Najua hii inafika iko haina amina nyingi, lakini hamna tatizo. Tunataka tutengeneze kazi. Now the Bible is so clear. Biblia iko wazi, alikuja kwa walio wake. Kinachouma ni kutokupokelewa na walio wako. Wakwako, wakwako. Ona mimi niko hapa, namshukuru Mungu, niko na mke na watoto wawili na mgojea mwingine mtoto mwanaume mwezi wa kwanza hapa atakuja mbio. Now, wakati nitaporudi Bujumbura, kisha nifike Bujumbura nione mtumishi anakataa kunifungulia mlango binauma. Niingie barazani labda nimkose mke wangu. Nipande ku baraza la juu nimkute anakataa kunipokea. Niingie chumbani anaambia wewe unakuja kufanya nini? Toka pale. Inauma. Hayo maumivu njoo ya Yesu. Kwa maana walio wake hawakumpokea. Dimasio ya pili. Dimasio ya kwanza ni kumjua. Dimasio ya pili ni kumpokea. Jiwaze kuanzia leo. Ukishika taksi, unaishika we na Yesu. Mtumishi mmoja wa Mungu Tanzania, akashika ndege pamoja na Yesu. Alikuwa amemaliza siku anasumbua sana ulimwengu wa roho kama gisi niko nafanya saa hii. Kisha ulimwengu wa roho akamtumana mtu aende amuue. Walipokuwa mgari wanakaa. Niendelee na mifano nayo pia. Walipokuwa mgari wa ndege wanakaa. Ule mtu akamwambia unanijua? Akamwambia sikujui. Akanambia wananituma nikuue. Na leo saa 6 usiku utakufa. Nikwambie wewe mimi ningefuata. Ungetetemeka mpaka shetani akashangaa. Akamwambia ulikuja kuniua? Karibu sana kufa. Alikuwa anaenda Israel. Saa 6 usiku akasema Mungu hivi alidai roho yangu na idai yake. Busubui polisi inaingia motel kunyanyua maiti ya mwalikuja kumuua. Amejua kwenye niko ndio kwenye Bwana wangu yuko pia. Biblia inasema sema Yesu unaweza.
Hata ni seme mkirundi juu inakuja mkirundi katafsiri. Ahumu safzi wanjari niyo nanje nzomandi. Kwenye mtumishi wangu yupo, jo kwenye namini itakuwa niko. Haivo, nataka ukawaambie watu ambao wanahangaika kutafuta Mungu kwenye iko, waambie kwenye niko njo kwenye Mungu iko. Waambie wakwenu kwenye niko njo kwenye Mungu. Haya mandro hazoshka.